Tukiendelea mtazamaji, ni kwa mwaka mpya unakaribia kwa shughuli chache ikilinganishwa na miaka ya awali kwa sababu ya masharti makali ya kukabiliana na msambao wa COVID-19 ambayo yamekatiza mikusanyiko ya watu na shamra. Haya yanajiri huku New Zealand na Australia zikiwa nchi za kwanza kuukaribisha mwaka mpya kwa fataki licha marufuku ya mikusanyiko ya watu. Safina Ching Ouma anatueleza zaidi. Sinakwambia hii ndio inaangua. Wacha tusheje tuweke igine. Mama Kimondo ni mchuuzi wa vyakula katika sehemu ya Fig Tree jijini Nairobi. Kwa kawaida angekuwa nyumbani wakati huu msimu wa Krismasi, lakini mwaka huu amelazimika kufanya kazi angalau kujipatia senti kidogo. Nauza githeri, maharagwe, mahindi ya kuchemsha, chapo na vitu mingi sana ile ya kuboil na uende ujikaangie kwa nyumba. 2020 kiliumana mbaya. Hakuna biashara inaenda mzuri. Yule alikuwa akikuja kuchukua vikombe 10, anachukua 3. Anachukua 2. Sasa ingine anakuambia umwandike. Na vile mmezoeana naye miaka, hutaki kumkatizia. Anasema mwaka huu umekuwa mgumu zaidi kwa biashara yake. Kwa jinsi nilikuwa nikikupika kilo 10, sasa inakupika kilo 7. Sasa unaona kilo 3 imeenda. Na makaa ile unatumia ni ile tu unatumia kwa kilo 10. Hiyo ndio kitu ile kubwa sana. Saidi ya hapo hakuna wateja wengi. Wanakuja moja moja kama mfua. One. Unaweza kaa hata masaa 3 bila kuuza. Masaibu yake yakiwiana na yale ya Joseph Kariuki mpiga viatu rangi. Kwa miaka 10 sasa hii ndiyo imekuwa tegemeo lake la mkate wa kila siku. Haijakuwa kawaida kwa biashara yake mwaka huu. Nilikuwa nafunga hapa natoka nje kwanza natafuta kibarua kidogo kidogo na huko nje kama siku 2, siku ya 3 narudi. Kwa hivyo huko unafungua kila siku kama hapo? Siku anafungua kila siku. Ni simulizi zilizobaini utafiti wa kampuni ya Infotrack uliobaini kuwa mwaka 2020 umekuwa mgumu zaidi hasa katika ajira, gharama ya maisha na huduma za matibabu. Hata hivyo Wakenya wengi wana matumaini kwamba mwaka 2021 utakuwa wenye ufanisi. Si mbaya sana juu niko uhai. Tunapata chakula. Hata kama kuna wenye ambao wameenda, sisi Mungu amesimama na sisi. Hiyo ndio naweza shukuru. Sioni kama hii mwaka imetupeleka mzuri, lakini tuna hope next year itakuwa sawa at least kiasi watoto warudi shule, mabiashara ziamuke na hii ugonjwa iishe. Juu mwaka imetufinyilia zaidi. Wakati huo huo, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Muti ambaye ametaja mwaka 2020 kama mwaka uliokuwa na changamoto kwa polisi wakilazimika kushinikiza masharti ya afya kando na kazi yao ya kawaida kuwalinda Wakenya na mali zao. Muti ambaye amewaagiza makamanda kuhakikisha hakuna msongamano kwenye seli ili kuwakinga Wakenya dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Haya yamejiri huku mataifa ya New Zealand na Australia yakiwa ya kwanza kukaribisha mwaka mpya duniani. Waliukaribisha mwaka mpya kwa mbwembwe, kongamano kwa watu. Hata hivyo haukukubaliwa sehemu za mjini kukaribisha mwaka mpya. Nikiripotia darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achengo.